Machozi kutawanya umati wa watu waliojitokeza kushuhudia moto mkali uliozuka katika eneo hilo. Moto huo ambao uliwaacha wafanyabiashara wakikadiria mamilioni ya hasara unashukiwa kusababishwa na hitilafu ya umeme kutoka kwa duka moja la kuchomelea vyuma kabla moto huo kusambaa kwa kasi. Moto ilianza saa moja na nusu na ikaendelea kiwa mingi, hakuna kitu iliweza kuokolewa. Na masimu moto ikakuja na ikasima, maji ikaisha, ikaenda kaleta tena. Sasa tunaomba watu hapa Kitengela, masimu moto kaunti ya Kitengela inunua masimu. Kama biashara gapi zimeathirika? Ukiangalia biashara zile zimeathirika hapa, wale watu wanaumia ni watu wengi zaidi. Utapata ni kama watu masimu mabiashara hapa pata hiyo, ni biashara mingi sana zimepoteza watu, ni watu wengi waumia, wameenda hasara. Moto ilikuwa bado sio mingi, lakini imewakia juu. Wakati wote tu nikaitisha vijana wangu wanafanya kazi kwa basi, kwa sema moto ilianza na waya ya sima ambayo mtu ameconnect waya yake ya welding. Okay, ya welding yake. Hasa hii yake ilisababisha moto ikawa ikawaka. Ilikuwa connection. So ilianza ile side ya huku nyuma. Kitu ilifanya moto ikue kubwa, zima moto za hii moja ya Kajado. Ilikuja, ilifika mapema, moto ikiwa kidogo, wakazimazima, wakatuambia maji imeisha. So it called away from the river. Ilikuwa late, kuna kitu tuliokoa. Hii moto ilianza kitu kama saa 2 na dakika 42, kisha ikaitwa masimamoto, wakaitwa wakitengela Kajiado County. Hao masimamoto walichukua kama dakika 20 kukuja. Baada ya kukuja tena wakakuja wakamaliza dakika 20 tena kuseti, ni kama hawakuwa tayari kwa kuzima moto. Kwa hivyo walichukua muda ndio wakakuja. Ile yenye ilichomeka kuna kuwa kwa hii nyumba viti, mattress, sana sana viti za dhamana. Kisha zote zilichomeka. Pande ile ingine kuna stalls za simu, samaki, nguo, saloon. Nayo pande hiyo yenyewe ndio moto ilianzia. Kulikuwa na shida ya stima, ilianzia kwa konda ina kwa stall moja pale. Mbunge wa Bumula Jack Wamboka amezindua na